Habari ndugu zangu, na mimi ni mwazima. Ni mimi ndugu yenu Sharp Teacher. Nataka kutoa faida na elimu ya kukujuza na kukuonyeshea ubora wa elimu ya Shikeli GC ilivyokuwa na upana. Shikeli ni miongoni mwa elimu ambazo wamezitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili sisi tupate ponyo kupitia elimu zake hizi. Leo nitazungumzia na nitatoa faida ya kukujuza ndugu yangu unaonitazama sasa hivi kupitia darasa zetu hizi za Sharp Teacher Dua Center, asilivyo kuwa vipi mwanga anaweza kuingia ndani ukiwa umefunga madirisha, ukiwa umefunga milango, akakutoa wewe mwanga, akawa anakupeleka mbali, anakulimisha, anachukua athari zako za mwili, anapeleka makaburini, anafunga. Leo maisha yako unayaona magumu, unaahidi jambo halitimii, unaidiwa jambo halitimii, unadai sehemu hupewi. Ukiwa na mpenzi inatokea fujo isipojulikana, yaani shida juu ya shida. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani unapopata shida. Kuna baadhi ya watu mpaka ufikia hatua ukata tamaa kusema bwana basi bwana, haitakiwi mwanadamu uishi hivi. Angaika, angaika. Kuangaika kwako ndio kupona kwako. Na kutaarifuni inshallah biidhnillahi ta'ala karim, tutakuwa na kongamano na kuondoa vifungo kutumia elimu ya Shikeli. Tutakuwa na kongamano la dua la kuondosha vifungo kutumia elimu ya Shikeli. Vifungo viko 16. Unaweza wewe mfano ukawa umefungwa, inawezekana ikawa wewe umefungwa umefungwa nyota ya matarajio. Nyota ya matarajio katika maisha yako, huu ni mlango katika milango ya kwako wewe katika maisha. Mwanadamu ana mlango wa riziki, mwanadamu ana mlango wa harakati, mwanadamu ana mlango wa familia yake, mwanadamu ana mlango wa kimiliwili chochote kinajitegemea. Una mlango wa watoto, furaha zako. Una mlango wa maradhi unaikewa. Una mlango wa ndoa utaipata upati. Una mlango wa uharibifu utakutokea mala. Kuna mlango wa safari. Kuna mlango wa kazi, power, nguvu, kuheshimika. Kuna mlango wa matarajio kama ninavyosema. Kuna mlango wa uadui tu, huo ni mlango wa adui tu katika maisha yako amekusimamia, na inategemea, anaweza akasimama adui mwanamke, anaweza kusimama adui mwanamume, anaweza akasimama adui mama yako, baba yako, ndugu yako, jirani yako. Ufikishaji tu. Ukisoma elimu hii, uharamu ni wewe utakapoutia. Ufikishaji umfikishia mtu jambo. Ukishamuona mtu wake wa karibu ndio mchawi, mchawi, mwanga anamfanyia hasara, unatakiwa ufikishe kwa hekima. Sio mamako wa kuroga, babako wa kurogushajua huyu mama huyu hapa huyu. Anaruka ujapokuwa akanilea, akanizaa na nini, lakini usiku anaruka huyu. Analazimishwa kunitoa kikoo, analazimishwa kunitoa kafara na watu yeye mwenyewe apendi. Ushajua tayari, unatakiwa umfikishe mtu kwa hekima. Bwana ama, usikae karibu hapo nyumbani na familia, katafute maisha. Kama upo Moshi, toka Moshi, njoo Dar es Salaam. Unamfikishia mtu kwa hekima. Elimu hizo. Kwa hiyo kuna mlango, mfano huu mlango wa matarajio. Huu ni mlango wa kutarajia jambo. Matarajio yako hapo. Kwa hiyo mchawi anaweza asifunge, asikupe maradhi, asikupe uharibifu, asikufanye wewe mwenye kudai usiku, yani akakufunga tu matarajio yako. Akafunga tu hapo. Anajua huyu akitarajiwa kuwa ile jambo litakuwa halitimii. Kwa hiyo akafunga tu mlango wa matarajio. Ndio maana nikasema nina kongamano inshallah biidhnillah ta'ala karim. Nataka kuitumia Shikeli.
Sheri wametumia mawalii wa Mungu, sheri. Sheri ni elimu wametumia watu wakubwa hapa duniani, lakini zimefichwa. Na kuna watu wananiona na wananisikia na kufanya hivi na tangaza hivi, wananiona yani kama nimechanganyikiwa vile. Huyu ndugu anatoa elimu tu ovyo from nowhere. Najua bana maisha haya. Subhanallah. Haya. Kwa hiyo nataka nionyeshe sasa leo, kwa kuwa nishakujuza kuwa unaweza ukafungwa kifungo cha harakati. Kwa hiyo dua yetu na kongamano letu, dua ya kwanza tutakaoianza kuisoma na tutakaoianza kufungua ni dua ya kufungua. Kufungua hatima zako ndio tutaianzia hapo, kwa sababu kuna watu wana hatima. Kwa sababu unaweza tukasema tufungue tukusaidie wewe, kukusaidia kukufanyia dua, eti tufungue nyota ya matarajio. Tunaweza kufungua nyota ya matarajio ikiwa hatima zako zimefungwa, kwa hiyo hata tarajio lako litakuwa ni ola. Ndio maana unakuta unafanya dua sana, ndio maana unakuta unaoga maji sana, ndio maana unakuta unafanywa vitu vingi sana, lakini vinakuwa ola. Kwa sababu gani? Una kifungo cha hatima. Yaani ile dua yule mganga anayekufanyia pale ni mzuri, ipo vizuri, ile dawa iko vizuri, lakini una kifungo cha hatima. Kwa hiyo kifungo cha hatima ni nini? Kwa ile dawa unavyoitumia hatima yake ufanikiwe. Lakini dawa ni nzuri, akichukua mwingine anakwenda kufanikiwa. Wewe una kifungo cha hatima. Na mimi Sharif teacher na wenzangu, kwa nguvu za Mungu na kadari ya Mungu, kupitia elimu ya Sheri ninakwenda kuvua mitihani yako. Ukiwa uko nje ya nchi hii ya Tanzania, ukiwa uko ndani ya Tanzania, kikubwa tukutane. Na walokuwa nje ya nchi ya Tanzania pia munitafute kwa namba zangu za simu 0742234554. Kama uko mbali wanatakiwa nikufanyie na wewe ni kuunganishe kwenye dua hiyo, utanitafuta katika WhatsApp. Tayari kuna watu washaanza kunitafuta na washaanza kuweka oda biidhnillahi ta'ala karim, waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Kuna watu ambao wameniambia hawataweza kufika katika kongamano hilo, lakini watatuma sadaka yao. Inaruhusiwa inshallah. Kikubwa jina lako na jina la mama yako na jina la ukoo wako ndicho mtakachokitumia. Sasa nataka kuonyesha vipi mwanga anakutoa. Anakutoa vipi mchawi? Anakutoa toaje wewe? Anakurogaroga vipi? Anatumia nini? Sheri inakujuza haya. Mwanga mchawi anakutoa kwa kutumia kabulati kharija. Naam. Anakutoa mchawi mwanga kwa kutumia sheria kabulati kharija. Sheria kabulati kharija ni sheri kabulati, yani ni kitu kukamata. Kwa hiyo kabulati inakamata, jamani tusameane kidogo kutokamana na harakati zetu. Na tulipo ni sehemu ya uswahilini, watoto wapo na nyinyi mnotazama ni watu wenye akili zenu, na napenda sana utulivu, video mzione zikiwa zimetulia. Lakini kutokana na mazingira tulipo na uswahilini, watoto wanacheza, tuwezi kuwakataza sauti zinaingia hivi, lakini naamini tunasikilizana. Lakini vijana wetu inshallah pia wanaweza kuwazuia watoto wasipige kelele, na hatuwezi kuwazuia, ndio furaha za hao watoto inshallah biidhnillahi ta'ala karim. Tunaona hapa hii ndio sheria ya kabulati kharija. Hii sheria inasimama katika mji wa tatu. Na hii sheria haina muda, haina siku wala mwezi. Muda wowote, saa yoyote sheria hii inasimama. Sheria ya kabulati kharija. Hii ndio mchawi anatumia kukutoa wewe na. Hii ndio chuma urete wanatumia kuchukua pesa za watu kutumia sheria. Hii ndio sheria ya kuvuta, kunyakua, kuiba, kuchukua kitu kilichoibiwa. Ni hiki sheria ya kabulati kharija. Chuma ulete anachukua vitu vyako kwa kutumia sheria hiyo ya kabulati kharija, na mwanga anakuja kukutoa ndani kwa kutumia sheria hiyo ya kabulati kharija. Hii ni nyota miongoni mwa nyota ambazo hazipo katika saa, hazipo katika muda, wala hazipo katika miezi. Kwa hiyo zipo tu. Kwa hiyo hata hapo unaponitazama wewe, hiyo sheria ya kabulati kharija hii. Na hiyo ndio chale tochi.
Hiyo ndio chale tochi. Pia tunaanza kukupigia tukakupigia tukakupigia ramli, na maana tukakuangalizia wewe kwa kukupigia takti hii, kukuangalia je wewe unayo hii shikeli. Ikiwa kama mwanga alikuchanja shikeli hii, kama mwanga alikuwekea nyota hii, maana yake kokote utakapokwenda kuishi, kokote utakapokwenda kuishi, kokote utakapokwenda kukaa, basi wanga watakutoa, watakufuata, kwa sababu wanajua kabisa wewe unatumika katika uchawi. Hiyo ndio shikeli ya kabwatul khalia, inatumika, kazi yake ni kunyakua. Shikeli hii haisimami katika saa wala katika muda. Na shikeli hii vipi ujijue kama shikeli hiyo unayo? Yaani nyota hii wachawi wameshakuchanja, ili ujitambue kwamba nyota hii ni wachawi washanichanja, maradhi yake na mabalaa yake ni haya. Shikeli hii kwanza ukutia unyonge asubuhi. Yaani unapoamka asubuhi unakuwa mzito. Mathalani kama umetoka kufanya kazi ngumu, ndio shikeli hii inakupanda, kwa sababu kazi yako kuja inakunyakua, inakupanda. Na jini anasimama katika shikeli hii ni jini anaitwa Kibibi. Kwa hiyo kwa kuna jini wa asili anasimama katika shikeli hii. Kwa hiyo ni jini wa kike anakuja anakupanda, anakunyakua, anakufanya kuwa kama farasi. Kwa hiyo miongoni mwa maradhi yake, wewe jambo la kwanza utakuwa unajisikia uzito sana ukiamka asubuhi umechoka. Kiuno kinauma, mgongo unauma. Hiyo ndo ndio hali zake. Jinsi ya kujifahamu kama shikeli hiyo nayo au nyota hiyo nayo umechanjwa nayo. La pili, kujisikia umechoka si asubuhi, si mchana, si jioni. Wewe ni mtu mwenye kuchoka choka sana. Unafanya kazi lakini unajikuta una usingizi usingizi tu. Yaani ukikaa unajikuta unataka kulala, ukilala unataka kulala, unataka kuamka, na sometimes ukilala hata ukiamshwa utaki, yaani unaona kero. Hiyo ndio shikeli ya kabwatul kharija, ipo ndani yako. Hiyo ndio chale tochi. Kwa hiyo unakuwa unachoka choka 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 choka. Hivyo yani uoshi vyombo, ufanye kazi yoyote, ukiingia ofisini unajikuta ni mtu mwenye kulala, unatamani urudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo wachao wamekuchanja hii shikeli ya kabwatul kharija, ipo katika nini? Katika mwili wako. Lakini tukiachana na hilo tu, pia vile vile ina maradhi. Ina maradhi ya tumbo. Yaani tumbo lako linakuwaje? Linakuwa tumbo lile linauma, alafu kuna kitu kama kinatembea kinahama. Yaani kinatoka upande huu kinakwenda upande huu. Wajishangaa mimi na nini? Kama kichii. Nasema kama chembe vijisinavyo inavyosumbua, au tunasema kichomi, kama unakuwa na kichomi, mara kinabana hapa, mara unabana kwenye mbavu, mara unabana kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwa hiyo unakuwa na kichomi au unakuwa na hicho kitu kichomi, yani maumivu, tumbo linaunguruma, sometimes unasikia kama umekunywa maji mengi, alafu lina ndani ya tumbo linaunguruma hili tumbo. Haya ndio maradhi yake. Hizo ndo dalili ya nyota hizi uliokuwa nayo, wachawi washakuchanja. Tumbo linaunguruma, na wakati mwingine linajaa, unasikia hamu ya kula kabisa, chakula kipo lakini unasikia hamu ya kula. Na vile vile choo kupata kwake kinakuwa kigumu, na ukienda kupata choo unakuwa kama unapata choo kama mbuzi vile, jinsi anavyojisaidia. Nakwambia ni jinsi hivyo. Alafu na huyo ambaye alipatwa na shikeli hii, kama ni mwanao, kama ni wewe, yaani unatamani kuwa sometimes unaweza ukajikuta unataka kukaa hapa, unahama mara unakwenda sehemu fulani, yaani wewe tunasema mzigo kichwani, mwari mzigo kichwani. Yaani muda wote wewe mzigo kichwani. Kiatu kinaongea muda wote, unawaza safari, nikakae kwa mama mkubwa, nikakae si mkaende, nikakae kwa nani. Yaani kila sehemu unatamani kukaa, utaki kukaa sehemu moja, lakini ni mvivu kufanya kazi. Yaani hizo ndio dalili za mtu aliyekuwa na nyota hii ya kichawi ya kabwatul kharija. Lakini pia huwa mtu huyu usumbuliwa na maradhi ya kichwa upande mmoja, yaani unakuta kichwa kinauma upande mmoja, yaani mithili ya kipanda uso, unakuta kinauma upande mmoja hivyo yani, au kama unasikia kengele fulani katika sikio lako inalia, basi ujue hiyo ndo maradhi hayo ya kabwatul kharija. Wachawi tayari washakuwai, na wewe unatumika katika ulimwengu, unatumika katika uchawi. Haya uyajui hivi hivi mpaka ujue hii elimu, na Mungu akupe. Sasa sisi tukishabaini hii, wewe unayo hii chawi,
Nisharifu teacher nikishaba hili unayo hiyo chai. Sitokufanyia dua. Sitokufanyia dua, nakwambia kabisa. Sitokufanyia dua. Nitalazimika niandike sheri kwa wakati maalumu na nitumie kafara maalumu ya kuweza kukuvua hii. La sivyo katika kisomo tutasoma mwaka mzima. Maradhi yako hivyo hivyo na utofanikiwa na maisha yako atakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio shikeli ya uchawi na unatolewa kupitia shikeli hii ya uchawi. Shikeli ya kabilati khaliba. Wachumorete hii wanaitumia, unafanya biashara, tena unajikuta unafanya biashara wateja wako wengi katika biashara zako. Unapokuja kufunga, unakuta pesa ni ndogo. Hiyo ndio shikeli ya kabilati khaliba. Ndugu zangu, ni mimi ndugu yenu Sharticha. Faida hii na elimu hii. Usisahau kuwa tuna kongamano la kitiba tunataka kulianzisha. Sio hilo ndo moja na ndo limeisha, ndo tutaanzisha hapo. Nyie mtakao chukia chukieni, nyie mtakao kasirika kasirikeni, hamnifanyi chochote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kongamano hilo litatimia inshallah. Na nakuomba wewe unaonitazama niombe dua. Jambo la kheri kwenda kuwasaidia wanadamu wenzetu. Jambo la kheri kwenda kuimarisha kizazi cha kisasa kuondoka na mitihani hii ya shida aina mbalimbali. Mtoto mdogo bwana unaumwa na ngiri. Hata miaka 10 hujafika eti ana ngiri, ana tezi dume. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.